tena katika Biblia Kidijitali chini ya mtumishi wako Pioneer Anili Blaster. Na leo katika segment yetu ya maswali nimepata kutembelewa na mgeni na tutamuuliza maswali baadhi. Nao maswali mengi ya kuuliza wainjilisti, lakini tutamuuliza leo maswali baadhi. Karibu ndugu mwinjilisti wa dunia toka kanda ya Gesi, Ufuta na Korosho, ndugu Fortunatus Lata, mwinjilisti wa dunia. Naam, karibu. Mimi leo nina maswali tu kwa ufupi. Hivi mwinjilisti, ufalme wa Mungu ni nini? Tunasikia ufalme wa Mungu, na huo ufalme wa Mungu upo na tunauingiaje sisi? Ufalme wa Mungu kwanza ni serikali ya Mungu mwenyewe ambayo alianzisha kwa matakwa yake. Kwa hiyo sasa ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza na ule mstari wa 15 pale kuna habari inasema kwamba ufalme wa Mungu utakuja kwetu sisi na umekaribia. Kwa hiyo sasa ufalme wa Mungu ni Mungu mwenyewe kauanzisha. Lakini ili kusudi sisi tuweze kuingia katika ule ufalme wa Mungu au tuupate ni kupitia imani katika Yesu Kristo pekee aliyekuja. Kwa hiyo kumbe Yesu baada ya kuja, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 43 pale, anawaambia Wayahudi kwa habari ya kuondoa ule ufalme, akasema ataupeleka katika taifa jingine. Na ile inaenda kutimia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Maana yake tayari kuna watu ambao taifa jingine, mfano kama sisi, tumepewa huo ufalme sasa, wale ambao waaminio. Kwa issue ni wale wanaoamini. Ufalme wa Mungu ni tunapata kwa njia ya kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu. And then sisi tunabadilishwa kutoka katika hali ya kutokuwa nje ya ufalme wa Mungu, tunakuwa katika ule ufalme, tunakuwa ndani. Maana kwa ufalme ni watu wale wanaomwamini Yesu ndio wamefanyika kuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndio wanaomfuata Yesu Kristo. Imani. Okay. Sasa mwinjilisti wa dunia, Fortunatus Lata, nataka niulize. Sasa hivi tafiti zinasema namba ya watu wanaomwamini Yesu ama Wakristo imekuwa kubwa, lakini wana hali ya uelewa mdogo. Yaani tunaweza tukatumia neno la Kiingereza, distance ya Ukristo inaongezeka lakini depth inakuwa ni ndogo. Wewe kama mwinjilisti wa muda mrefu wa kanda hii ya Korosho, Ufuta na Gesi, wewe unadhani ni nini haswa kilichosababisha namba inakuwa kubwa lakini uwezo wa akili ama ufahamu sahihi unakuwa ni mdogo? Nini tatizo mwinjilisti wa dunia? Changamoto mimi naweza nikasema kuna changamoto moja hapa ambayo watu wanaoangamizwa kwa kukoswa maarifa ndio wafundishaji wa watu wanaohitaji kuwa na maarifa. Maana unamaanisha mwinjilisti unataka kusema kwamba watumishi wengi hawana maarifa ya kutosha? Baadhi hawana maarifa ya kutosha. Ukiangalia ndio maana sasa hizi kumekuwa na changamoto nyingi, huyu anafundisha hili, huyu anafundisha hili. Yaani kunakuwa na collision ya watumishi wao wenyewe, wanagongana. Hamna changamoto, ni maarifa hakuna. Wanaofundisha siku hizi wengi hawana maarifa. Wanaofundisha wengi wanaofundishwa wenye maarifa wako kimya, lakini wasio na maarifa ndo wametoa usubutu wa kufundisha. Kuna changamoto la wafundishaji wengi wasio na maarifa. Ndio maana tunakuwa na Wakristo wengi lakini hawana ufahamu wa kutosha. Ndio kabisa. Ndio. Kwa hiyo nini kifanyike? Kitu cha msingi ili kusudi hii hali iweze kuisha, tuwe na idadi kubwa ya waumini ambao wana maarifa ya Kikristo. Ni wenye maarifa kuamua kukaa kwenye nafasi yao. Yaani yule ambaye anakusudi tayari la Mungu akae kwenye nafasi, maana afundishe kwa mapana. Aeleze namna gani Kristo alivyo mzuri kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Na lakini pia sasa kama mimi mtumishi anayeniongoza nimemzidi maarifa, nichukue nifanyaje? Nisipate nafasi hiyo. Wewe unasemaje kuhusiana na hiyo? Kama uko chini ya mtumishi ambaye unamzidi matokeo, unahitaji kuhama au maarifa. Ndio. Kama unamzidi maarifa, unahitaji kuhama
utafute mtu ambaye anakuzidi ili kusudi ukaendelea kukulia maarifa mengine, alafu uje kumfundisha au mwelekezi na yeye sehemu ya kwenda kufundishwa maarifa zaidi. Okay. Swali la mwisho, mwinjilisti wa kanda ya gesi, ufuta na korosho. Kanda ya gesi, ufuta na korosho. Ndio. Tunakupata.